He's saying, anasema, if you understood the privilege of being born again, ikiwa ulielewa ile tunku ya kuokoka, of sharing in the glorious kingdom of God, ya kushiriki katika ufalme wa utukufu wa Mungu, a wild olive, ile mzeituni mwitu, forgotten out there, amesaulika kule nje, then all of a sudden he cuts one branch to graft you. Alafu ghafla binvu anakata shina moja ili kuweza kukupandikiza wewe. The judicial hardening of the heart of Israel. Kule kufanywa kwa sehemu ya ugumu ya ambayo Mungu imesababisha na Mungu ya Waisraeli. Judicial ugumu. Yeah. Kwa njia ya hukumu. So the judicial hardening of the heart of Israel. Ile kufanywa kwa ugumu ya mioyo ya Waisraeli ya hukumu. If you understood the privilege. Ikiwa ungeelewa ile tunku. He even came out resurrected. Hata alitoka nje akiwa amefufuka. And they thought he was going to do it right there. Na wakafikiria kwamba ataenda kuifanya pale. He was going to establish the kingdom right there. Ataenda kuimarisha ufalme pale pale. Went around. Akazunguka. Showing them the sign of Jonah. Akiwaonyesha ishara ya Yona. 40 days. Siku 40. If they had just received him at that time. Kama wangelimpokea wakati ule. If they had just received him at that moment. Kama wangelimpokea wakati ule. He has come out. Ametoka. Defeated death. Ameshinda mauti. Resurrected. Amefufuka. He has come out. Ametoka. 40 days. Siku 40. If they had just taken that opportunity. Kama wangechukua tu hiyo fursa. Somebody look at me. Mtu niangalie. He would have moved straight to the millennial reign and the church would have never existed. Angeenda moja kwa moja kwa utawala wa miaka 1000 na kanisa kamwe halingekuwepo.